Maisha ya kila siku yanahitaji nguvu ya Mungu. Ili nini? Ili maisha yako yawe bora, yawe yanaonyesha ubora. Wow. Mwambie jirani yako, nataka maisha yenye ubora. Mwambie, nahitaji maisha yenye ubora. Watu wengi wanawaza kwamba ulokole ni maisha ya kuhubiri ili kwenda mbinguni. Sawa, tutaenda mbinguni, lakini hatuendi kesho. Halo? Hatuondoki leo wala hatuondoki kesho. Tunahitaji kuishi hapa. Wokovu wangu unisaidie mimi kuishi vizuri, sio kuishi kwa shida. Ni kweli walitokea walokole wa zamani, walikuwa natuhubiria, wanasema Mungu apendi hera, anapenda roho yako. Kwa hiyo wakawa ni watu maskini kweli kweli. Mimi ninavyofahamu, ukiokoka ndo unastawi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyeokoka anamjua Mungu. Na ukimjua Mungu lazima ustawi. Lazima ufanikiwe, lazima ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio baraka. Mungu ndio asili ya baraka zote zilizoko chini ya jua. Sasa we unasema unamwabudu Mungu halafu una hera. Mimi sikuelewi. Mungu ninayemtumikia anaitwa Mungu wa Efata. Maana anafungua akili, anafungua masikio, anafungua macho, anafungua mdomo wako ili uweze kuomba sawa sawa, anafungua miguu yako. Kama ulikuwa hujui namna ya kwenda, unatembea sasa kama mtu anakanyaga kitu. Eh? Anafungua mikono yako. Kama ulikuwa huwezi kufanya kitu kinazalisha, sasa ukifanya kitu kinazalisha. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu ya Mungu. Ukiwa na nguvu ya Mungu unaweza kuzalisha, maisha yako yanakuwa bora. Haleluya. Na ukiwa na nguvu ya Mungu unakuwa na akili zilizo bora. Nimetoka kufundisha mawazo ya moyo. Sawa? Ndio maana sisi Efata, sema sisi Efata, sisi korasi yetu, yani wimbo wetu, sema wimbo wetu ni huu: akili kichwani, Yesu moyoni, fedha mfukoni. Ukiwa na Yesu, Biblia inasema ukiwa na Yesu ukalishika neno lake, unafananishwa na mtu mwenye nini? Akili. Maana Yesu anawapa watu nini? Akili. Ukisoma Biblia unafananishwa na mtu mwenye nini? Akili. Ukiwa na akili utajua moyoni hataki kukaa jini, anatakiwa kae nani? Yesu. Haleluya. Ili wimbo ule wanaosema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu uimbike vizuri. Kutoka hapo ukiwa na Yesu moyoni, akili kichwani, we Yesu na hera vinakwenda pamoja. Maana huku unakuwa na akili ya Yesu, yeye mwenyewe amekaa hapa, hela lazima zije. Lazima utakuwa na hera tu. Sio unatembea unakanyaga nyanya za watu halafu una hera. Matokeo yake unakwepa mji, unaishi kijijini. Ni hivi. Yesu oye. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu ya Mungu. Mwambie unahitaji nguvu ya Mungu kwa maisha yako ya kila siku. Ili uwe na akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Unaionaje hiyo? Sasa tunaenda kusimama, halafu tunasema mimi nitakuwa akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Moja, mbili, tatu, simame. Mimi nitakuwa Unaionaje hiyo? Huo ndio wimbo wa Efata. Tuseme tena, mimi nitakuwa. Twende tena, mimi nitakuwa. Unaonaje hiyo? Inajipa hiyo. Na ukiwa hivyo huwezi kufa maskini.
na uwezi kufa mapema kwa sababu nini? Una akili na una Yesu moyoni. Kwa hiyo dhambi inakaa mbali na wewe. Na nini tena? Na hela. Hebu sema hela.